Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Amina. Niwakaribishe nyote kwa ibada hii. Ibada nzuri ambayo Mungu wetu ameturuhusu kusanyika mbele zake. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Naomba kila mmoja amshike mwenzake aliye jirani mkono, amkaribishe na tukae katika uwepo wa kiroho kusikia yale ambayo Mungu amekusudia kuweka katika mioyo yetu kwa asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana kiongozi wa ibada, lakini Mungu awabariki sana waimbaji kwa huduma nzuri ya utumishi. Hongereni sana, Bwana watieni nguvu. Nisungumzie neno utume wa kanisa. Leo nataka nisungumzie neno utume wa kanisa. Kanisa la Kristo limeanzishwa na Yesu mwenyewe duniani na wamepewa wajibu wa utume katika ulimwengu huu. Na moja ya wajibu wa Mkristo duniani ni kufanya utume kwa wote ambayo hawajamwamini Yesu, wapate kumpokea Yesu na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hiyo ndio wajibu wa kanisa duniani. Kanisa tumepewa wajibu wa kufanya utume. Na Yesu Kristo, yeye ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa kazi ya utume duniani. Na amekuja tu kwa kazi moja duniani, na amekufa kwa ajili ya wajibu huu wa kufanya utume duniani. Na baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka, basi mamlaka haya aliliachia kanisa lake lililoko duniani kufanya kazi ya utume. Tuangalie Mathayo 28 mstari wa 18. Kama alivyotangulia kusema katibu, niwapongeza sana kina mama kwa kweli, na hasa mhubiri alitubariki kweli kweli. Mungu wa mbinguni ambariki sana kwa huduma nzuri sana. Nimesikia kubarikiwa moyoni mwangu kwa huduma nzuri iliyofanyika kwa ibada iliyopita ya kina mama. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na hongereni kina mama. Naomba tusome. Nani anasoma? Mathayo 28 mstari wa 18. Yesu akaja kwao. Akasema nao. Akawaambia, ndio, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu akakutana na wanafunzi wake na akawaambia amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na kwa mamlaka yale ambayo Yesu Kristo alipewa ya kitume katika ulimwengu, haya mamlaka aliwakabidhi wanafunzi wake ambaye ndio kanisa lake lililoko duniani. Ukiangalia kitabu, tufungue kitabu cha Marko mlango ule wa 16. Marko 16. Hapa Yesu anatangaza kupewa mamlaka yote. Lakini tuone kwamba nini kilifanyika katika Marko 16 mlango wa 16 mstari wa kusoma. Nitakuelekeza msomaji ambaye amejiandaa. Marko 16 tutasoma mstari ule wa anza 16. Msomaji aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Watasema kwa lugha mpya. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kutisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Amina. Yesu, tukirudi Injili ya
Injili ya Mathayo 18 Yesu anapewa mamlaka yote. Na anawaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Ukija katika Luka na Marko hiyo 16 mstari ule wa 16 anazungumzia suala la imani, kwamba yeyote atakayemwamini Yesu. Na suala la imani anapozungumzia Yesu anazungumzia suala la utume, kwa sababu hawawezi kuamini pasipo kuhubiriwa. Kwa hiyo injili ndio inayejenga daraja la imani. Na Paulo aliwahi kuambia Warumi kwamba wanawezaje kuamini pasipo kuhubiriwa. Kwa hiyo injili ndio inaweza kuamini. Yesu anazungumzia yoyote atakayeamini ataokoka, lakini asiyeamini atahukumiwa. Maana yake kwa midomo ya mitume, kwa midomo yetu sisi kama kanisa la Kristo ambaye tumekabidhiwa mamlaka ya kitume, watu wanaweza kuamini injili, na baada ya kuamini injili watu hawa wataokolewa. Unaona, lakini mstari ule wa 17 anazungumzia mamlaka za ishara. Alishapewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa Yesu anachokifanya hapa, anakabidhi zile mamlaka zake au uwezo wake aliyekabidhiwa na Mungu baada ya kufufuka kwake. Ile uwezo wake sasa anawapa wanafunzi wake, kwamba ishara hizi zitafuatana nao wanaoamini. Yaani watu wote watakayemwamini Yesu, watakaohubiriwa injili, wakamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ishara zitaambatana nao. Na ishara hizo zinatajwa, watatoa pepo kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Watatoa pepo kwa jina la Yesu. Kanisa limepewa mamlaka ya kutoa pepo kwa jina la Yesu. Kanisa limepewa uwezo wa kuharibu mamlaka za pepo wabaya katika ulimwengu, na ndio kazi ya kitume hiyo. Mwambie rafiki yako, umekabidhiwa kazi ya kitume. Na Yesu anatarajia kuona kila mmoja wetu akifanya kazi hii. Maana yoyote anayeamini, ishara zitakuwa pamoja na yeye. Mamlaka za giza haitasimama mbele yake. Mamlaka yoyote, tawala zozote katika ulimwengu wa kiroho zitokanazo na nguvu za giza haitasimama mbele ya Mkristo. Biblia inasema kwamba watatoa pepo kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ni mamlaka ya kwanza ambayo kanisa limepewa. Lakini mamlaka nyingine, watanena kwa lugha mpya. Watanena kwa lugha mpya, lugha ya Roho Mtakatifu. Lugha mpya inayotajwa huo ni lugha ya Roho Mtakatifu, ambaye tayari tunaona baada ya Yesu Kristo kufufuka akapaa kwenda mbinguni. Baada ya siku 10 Yesu kupaa, Roho Mtakatifu iliwashukia wanafunzi na waumini wote katika ghorofa lile ambalo walikusanyika kama sehemu ya ibada, na wakajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na wote wakajaa Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Matendo, anashuhudia matendo makuu ya Mungu ambaye Mungu amefanya na watu wake, nguvu itokaye mbinguni. Mwandishi wa kitabu cha Matendo anashuhudia, nikaona uvumi kama uvumi wa upepo, na ndimi kama ndimi za moto zikiwakalia kila moja, na wote wakajaa Roho Mtakatifu, na wote wakanena kwa lugha mpya. Hizo ni mamlaka za kanisa, na ni mamlaka ambayo inafanya kanisa kufanyika chombo cha kitume duniani. Ni kweli kwamba washirika sasa hawashughuliki na uwezo huu, hawashughuliki na hizo nguvu za Roho Mtakatifu, hawashughuliki na kutafuta kunena kwa lugha mpya ambayo ni ahadi ya Biblia. Lakini kumbe nguvu hiyo ndio inayekuwezesha wewe kufanya mamlaka ya kitume, kushuhudia, kuwaleta watu kwa Yesu,
Kristo ameweka moyoni mwako kama Mkristo. Haya ni mamlaka, tumepewa mamlaka ya kutoa pepo. Hakuna uchawi juu ya walio katika Kristo Yesu. Hakuna uganga, hakuna chochote kinachoshindikana kwako. Ambia rafiki yako, unajua hilo? Mwangalie mwenzako, mbona unafahamu hiyo? Hakuna chochote kitakachosimama mbele ya Mkristo. Uganga wala uchawi wala ulogi haiwezi kusimama mbele yoyote ambayo amemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Biblia inasema ni mamlaka tuliyopewa na Bwana. Nguvu za giza, mapepo, kila kitu haitasimama mbele yako. Umepewa uwezo wa kuamuru na shetani ataondoka. Hata hamshangilie Yesu, shetani anaondoka. Haya ni mamlaka ya kitume ambayo kanisa linakuwa nayo, na kanisa la Kristo limetanuka na kupanuka na kuongezeka duniani kwa sababu ya ufufuo huo wa Roho Mtakatifu na mamlaka haya ambayo Mungu ametupa kama kanisa lake. Lakini anasema watashika nyoka. Watashika nini? Sasa tusitafsiri vibaya hiyo. Watashika nyoka. Wainjilisti fulani wakawa wanashuhudia Injili, wewe kushuhudia hapa. Katika kwenda kwenye ushuhudiaji wakakutana na nyoka, ile sura nyeusi. Wakatumia andiko, imeandikwa mutakamata nyoka lakini hawezi kuwadhuru. Wakaanza kumkimbiza nyoka kwa mkono, ikawashinda. Wakaanza kukanyaga kwa miguu, anakanyaga kwa jina la Yesu, akanyaga kwa jina la Yesu, maana imeandikwa. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Unajua Mungu anajua udhaifu wako, na Mungu anajua uchanga ulionayo. Wale walikuwa ni watoto wachanga. Mungu alizuia makanwa ya ile nyoka isiwadhuru kwa sababu ya utoto walionayo, na kumbe walifaulu kumuua nyoka kwa kanyaga. Unajua mara nyingine Mungu ni wa ajabu sana. Mpigie Yesu makofi. Anafahamu kwamba ni utoto ndiye inayowasumbua. Nyoka anayetajwa na Yesu ni mamlaka za giza, ni uwezo wa dhambi zinazonyemelea watu wa Mungu. Hizo ndizo nyoka ambaye Yesu alitaja. Wakristo watakanyaga dhambi, wala dhambi haiwezi kuwadhuru. Manake hawatafutwa na dhambi, hawataanguka kwenye dhambi, hawatadanganyika katika ulimwengu. Watakanyaga nyoka lakini haitawadhuru, maana dhambi inageuka kama nyoka, tena nyoka mwenye sumu kali. So unajua hata anguko la Adamu na Hawa, chanzo chake ni nani? Nyoka. Yeye ndiye aliyekuwa mshawishi kwa maneno matamu, na tayari Hawa akashawishika kuchuma lile tunda, akala, na ikawa sababu ya dhambi. Kwa Yesu anataja mtakanyaga nyoka, maana yake ni uwezo wa vishawishi, uwezo wa dhambi, uwezo wa udanganyifu. Haiwezi kumshika Mkristo aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio nyoka anayetajwa hapa, kwamba huwezi kushawishika, huwezi kutekwa. Kila kitu ambacho kinatengenezwa kwa ajili yako, kinaandaliwa kwa ajili yako, inapangwa kwa ajili yako. Jama zote zinazotaka kukuangusha wewe utazikanyaga, wala haiwezi kudhuru. Utapita juu yake, wala huwezi kupata madhara. Ndio nyoka ambaye Yesu Kristo anataja kwamba kanisa limepewa mamlaka ya kitume. Watakanyaga nyoka, maana yake dhambi na vishawishi, uwezo wowote haitawanasa watu wa Mungu. Watapita juu yao na watakuwa salama, wala hawata